bao tumekuwa hata kwa siasa na tuko mawaziri, we will not accept any intimidation from anyone. Tunajua sheria na hakuna haki ya Kenya ambayo iko katiba ambayo sisi tutaambiwa tutusulutishwa tusienjoy hiyo haki. Tuko na haki ya kusika kwa siasa na kupeana mwelekeo wa siasa kama wale wengine. Na sheria ya Kenya Eugene ameeleza vizuri, inakubalia mawaziri kufanya hiyo. Kwa hivyo bwana Matiangi na bwana Joe Mucheru msibabaishwe na mtu yeyote. Mimi hata wajaribu kunibabaisha kwa sababu anajua mimi nitaendelea tu. Najaribu kubaishwe. Aendelea kufanya kazi ile tumepewa. Kuendelea kuimplement policy ya serikali ya Jubilee na kuendelea kuinterpret na kuhusika kwa hii siasa, because policy na siasa inaenda pamoja. Na hiyo majukumu tumepewa. Mimi sina mengine, asanteni sana. Mungu awabariki. Tutaendelea kufanya kazi ile tumepewa. Kuendelea kuimplement policy ya serikali ya Jubilee na kuendelea kuinterpret na kuhusika kwa hii siasa, because policy na siasa inaenda pamoja. Na hiyo majukumu tumepewa. Mimi sina mengine, asanteni sana. Mungu awabariki. Wakati sukari inanuliwa kutoka nje, ile inanuliwa ni ile tu inakuja kuongeza kwa ile kipengo ambayo itoshi. Ile shua over importation hiyo tumecontrol, na ndio unaona hata prices ziko stable. Hata wiki mbili zilizopita prices zimeanza kuenda juu. Lakini ile inalipwa mkulima haijaenda juu. Mimi nataka tu translate hiyo kuenda juu iwe pia mapato ya mkulima imefanya nini? Imeenda juu. Na ndio mimi naamuru ile kamati ile inasimamia mambo ya kuset prices iketi next week. Iketi next week, isgoje beyond next week, ireview hiyo price ya sukari kwa wakulima upwards. Mkulima pia aweze kupata nafuu. Because if in the market it is already increased, why is it that what the farmer is being paid is not increasing? Na maanisha yule tunasaidia ni ile importer na miller. Importer na miller ndio wanakula hiyo. Yao inaongezeka, mkulima yeye apati. Kwa hivyo hiyo, director wa directorate ifanywe mara moja. Next week, isipite next week mkutano hiyo ya kuongezea hiyo bei ya wakulima. Na si kuongezea peke yake, pia tufanye enforcement. Sio kuiweka kwa sheria, lakini kuenda kwa ukienda kule kwa factory ailipu hiyo bei. Hiyo enforcement pia iweze kufanywa. Na mimi naona ile kushikana kwa President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kulisaidia sana, kukachangia tuwe na utulivu ndio tuweze kuchangia mambo hii tunafanya saa hii. Ama namna gani? Badala ya kuwa ni vita na ubishi kila siku, wakaweka Kenya mbele, wakaweka ambition sao za kibinafsi nyuma, wakasema tushikane tulete utulivu Kenya iweze kuenda nini? Kuenda mbele. Na ndio sisi tunawaunga mkono hata kwa hii mpango yao ya kusema hiyo handshake isiishie hapa, iende hata kwa kura ya 2022. Ama mna gani? Wangapi wanasema handshake iende kwa kura ya 2022? Mikono juu, nione. Mimi naona wa watu wa Bukoma wako mbele. Kuna wengine wako confused kidogo, hawajui wafanye nini. Lakini naona hapa mko sawa sawa. Lakini pia tunawaeleza hata sisi tukiwa viongozi hapo hapo ndani, hiyo serikali hiyo itatengenezwa huko mbele ikuwe inclusive, isiwe ya kutenga. Wewe kaa kando, siwi nani, wewe ingia, wewe usiingie. Iwe ni ya kuhusisha,
Wakenya wote ndio Wakenya wasikie wako na hiyo kwa hiyo serikali. Hata kama hatu wakua sisi wenyewe directly as individuals. Lakini kuwe inclusive ambayo iko na face ya Kenya. Kuna wengine wanapiga yao ya kusema tuta exclude. Ati sisi hatuta shirikiana na chama ingine. Sisi tunajitoshelesha. Hakuna mtu anajitoshelesha. Tunataka tuhusishe hiyo yuhusishe wa Kenya wote. Ndiyo iwe ni real unity. Iwe ni real unity. Isikuwe ni yanjunju. Na ndiyo sababu na wakubaliana na UG na wale wengine wameongea. Kwa ile baga zinabaki huko. Kwa hivyo mapato ile inatoka kwa crushing the sugar. Mungekuwa mnapata kila tani kumi sukari tani moja. Sasa mnapata kila tani kumi na tano sukari tani moja. Hiyo already nakuambia cost inaenda juu. Kwa hivyo ile mapato ingelipwa mkulima iko wapi? Iko chini. Na shinda ni kwa sababu hakuna marekebisho imefanywa kwa hiyo factory kwa miaka mingi. Lakini kwa sasa tumeongea na wataalamu hao wanasimamia na wanasema wakipata 200 million wataweza kurekebisha yale marekebisho muhimu, hiyo cost ya kusimamia na kufanya kazi iende chini, mkulima aweze kupata mapato yake. Baliana hiyo pesa ya marekebisho italipwa kwa wale wanapeana hizo vifaa. Hiyo vifaa ikinunuliwa tunatuma hiyo pesa. Huyo mwenye ambaye ameuza anatumiwa pesa. Na tutahakikisha procurement imefanywa kwa uwazi, tutahakikisha hiyo vifaa si sekondari imetolewa huku kwa kijiji, tutahakikisha ni vifaa ambavyo viko quality vina meet standards, ndio hiyo marekebisho iwe manufaa kwa Zoia. Kwamba mnapata pesa tulituma auditors wakuje wadhibitishe hiyo deni ya mkulima ni deni pesa ngapi na kila mkulima deni yake ni gani na account ya hiyo mkulima ni iko wapi, ndio tusiwe tukalipa ghost farmers. Si tunaweza kulipa ghost farmers? Si mahindi ilikuwa inalipwa ghost kwa miaka mingi, nalipwa ghost. Hata ghost suppliers naweza kulipwa. Hiyo ndio huwa inafanyika. Kwa hivyo hapa tutahakikisha hiyo haijafanyika. Mkulima pesa yake itatumwa kwa akaunti yake. Hiyo audit wamemaliza saa hii, niambiwa wanahitaji siku mbili ku compile report. Hiyo report ikifika pesa itakuwa transferred directly kutoka kwa directorate ya sukari kwenda direct kwa akaunti ya mkulima. Na hiyo ripoti itapeanwa uwazi, muambiwe ripoti ndio hii, wakulima ndio hawa, pesa ile wamepata ndio hii. Na isomwe hapa kwa uwanja. 200 million itaenda kwa marekebisho ya factory, 300 million itaenda kwa mambo ya wakulima, kulipa madeni ya wakulima na pengine kulipa staff kidogo hapo pia. Waweze kupata kitu kidogo hapo pia wakingoja tukitafuta ile pesa mingi ya kusaidia kumaliza hii madeni yote. Kwa hivyo kama vile nimesema hii ni first aid. Sababu tunajua hii madeni kubwa, shinda ni kubwa, tutaenda tena tuketi. Tuone njia gani zingine. Tutatumia, tutasaidiana kuhakikisha tumeenda tukimalizia hii mambo. Wakulima wamepata nafuu, factory imerudi pale ilikuwa, factory pia ianze kazi ya kuendelea ikikatakata hiyo madeni mpaka hii factory irudi pale ilikuwa samani. Wangapi wamefurahia hiyo mpango? Management pia inahitaji supervision. Kwa hivyo tunahitaji board. Tutaketi, tuongee na stakeholders, tukubaliane ile ya mambo ya board nani na nani. Ama namna gani? Hatuta impose kwa sababu ile sukari nasia hapa ni yenu. Kati mwingine watu usema tuwekee mtu yetu. Mimi nimeona mwekewa watu yetu sana. Na wakawasaidia sana. Ama mkusaidika. Mnasema huyu mtoto wetu amezaliwa hapa. Sawa. Naweza kuwa amezaliwa hapo lakini yako na tumbo kubwa ya kumeza.
Lakini kisema hiyo simaanishi ya tuwezi kosa watu wazuri hapa. Wako pia. Sindio? Si wako? Ya wako. Kwa hivyo hatusemi sasa tuende mbali tukatubu wengine mbali kwa sababu hawa wako hivyo. Hapana. Hiyo ni tabia ya mtu binafsi. Unaweza kufanya kuongea na tuwapata watu wazuri. Bawa unaweza kufanya kazi na kuendelesha kazi mbele. Nikisema hivyo simaanishi kuna wale staff ya pana. Mazungumzo na nyinyi. Tuone vile taweka board mpya. Ama pengine wale walikuwa sijui. Tutaongea na nyinyi. Nyinyi ndio mko na hiyo habari na ndio mnajua hapa. Watu wale wataweza kusaidia hii factory iweze kuenda mbele.